Hii ndio application ambayo inakuruhusu wewe kupata internet ya bure katika simu yako. Cha kwanza uta click application na utaenda katika sehemu ya Tantune. Na hapa ndio sehemu muhimu unatakiwa kuzingatia. Baada hapo uta click neno stop, na baada ya kuklik neno stop utasubiri kidogo ili uweze kujaza detail katika upande wa option. Click neno option. Soon baada ya kuklik neno option, nenda katika sehemu iliyoandikwa more option. Hapo kuna details za muhimu ambazo tunatakiwa tujaze, ambao ya kwanza kabisa utaweka tiki katika sehemu hizo zote, sound vibrate na hapa chini. Lakini vile vile kuna sehemu ya kujaza katika customer HTTP. Hapa utajaza kama ambavyo nitakuwa nikijaza mimi, na wewe zingatia usije ukakosea. Kwa hiyo kuna sehemu ya kuweka tiki hapa juu ili uweze kuruhusu kuzijaza. Katika sehemu ya head 1 kuna head name katika pande zote mbili. Kwa hiyo utaanza na ya kwanza head 1 utaandika neno forward. Utaweka forward neno mkato, afu vile vile utaandika neno host. Utaenda sehemu ya pili pia utaandika neno login.facebook. Okay, vile vile utamalizia na neno com.com. Naomba uzingatie sana. Kwa hiyo pia utajaza kama ambavyo unajaza mimi. Utaandika x inline, sawa? Yani online. Mkato hosti. Utaandika neno login, utaweka .facebook.com, kisha utasema okay. Utakuja upande wa head 2 ambao kuna x online host na login Facebook, pamoja na hizo juu kama ambavyo zinavyoonekana. Baada ya hapo shuka chini katika neno start, click neno start. Baada ya kuklik neno start, rudi katika home, utaona ikijiconnect yenyewe. Kwa hiyo haitaji uwe na bando. Cha msingi simu yako isiwe na hata shilingi 10, yani isiwe hata na shilingi 0, itakuwa connected. Hebu tuangalie, tu browse YouTube yetu tuone kama kuna chochote kitakachokuwa kinaonekana kwa wakati huu. Umeona nikifungua tu moja kwa moja inanileta katika YouTube yangu. Unaweza kuview video mfano hii. Na wengine mnaweza mkauliza natumia aina gani ya YouTube. YouTube ninayotumia mimi inaitwa OG YouTube, ambayo inakuruhusu kufanya kazi zingine at the same time ukiangalia au ukifuatiza masomo. Kwa hiyo asanteni kwa kuwa pamoja, msiache kusubscribe SN Graphics and Android Solution.